Bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Bongo Media One, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima @christyboy_tz. Kama wewe bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unabonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, na kisha kugusa alama ya kengele, na hapo utakometisha ile kinoma noma. Unafahamu ya kwamba mnamo Septemba 25 ikiwa ni usiku wa jana kwa mkia leo, mtu mzima king wa muziki huu wa Bongo Flavor kutokea nchini Tanzania maarufu kama Unstoppable alifanya bonge moja la tukio pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar kwenye full moon party ya Kendwa Rock. Unafahamu ya kwamba kiingilio ilikuwa ni shilingi 25,000 za Kitanzania. What happened there at Zanzibar pale Kendwa Rock? Bana, kiukweli miongoni mwa vitu ambavyo vilitokea pale ni kwamba show ile ilifanikiwa kwa 100%. Umati wa watu ulikuwa ni mkubwa pale, walienda kumshuhudia mtu mzima official Alikiba akifanya balaa lake on stage. Ngoma kama ndombolo ziligongwa pale live na watu walitisha ile kinoma noma. Na what's happened ni kwamba ndio ambavyo wazungu kutokea mataifa mbalimbali walipanda on stage wakacheza ngoma ya So Hot ya mtu mzima official Alikiba. Na siku ya leo nimeamua nikuletee kwanza sound check ambayo ilifanyika pale Kendwa Rock kipindi ambapo show hiyo ilikuwa bado haijaanza. Hebu kwanza shuhudia sound check ambayo mtu mzima official Alikiba alifanya na timu yake katika show hiyo ya Kendwa iliyofanyika pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar. Bana, kama ulivyoshuhudia hapo, hiyo ndio ilikuwa sound check ya mtu mzima Alikiba kabla ya show yake kuanza. Na kama nilivyokuambia before ni kwamba show hiyo imefanikiwa kwa 100%. Very soon nitahakikisha kwamba nakusogezea vipande vya baadhi ya show ambayo mtu mzima official Alikiba amefanya pale visiwani Zanzibar. Dondosha maoni yako hapa chini, comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie wewe binafsi sound check umeionaje. Na kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa christyboy_tz.
TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Ebana, bye bye, see you next time.